Ini sauti ya ragato. Ragato mkuu umepotea wapi msanii? Ambie letaona nipe beat kapuka ni flow na history bala nuksi. Na usinilize ni kwa ni ragato unga sendi kanisa. Kwani pasta na push na wife. Kwani pasta na push na wife. Ulijuaje? Ana push na wife. Kila siku niko job nikitoka na ingi. Kwani pasta na push na wife. Kwani pasta na push na wife. Ulijuaje? Ana push na wife. Jumapili wako chat story wamekanyagi. Life imekuwa tough, wish ningepata breakthrough. Wife akanambia siri ni kupanda mbegu. Kufika Jumapili akanintroduce kwa pasta. Sikuamini job nikapata fast. Ikabidi ni change paka nikanyoa rasta. Wife kila service akukosa maubiri. Ushirika kila siku mchana mpaka usiku. Kima shuguli nikafoka safari. U-turn tikiti bus station nikawangori. Psychology truck divert panya route. After kwa mama pima ka steam lewa chakari. Nikarudi home harihari nimetaya. Jumain gate imefungwa ikabidi niruke wire. Kufika kwa mlango nikasikia masauti. Nikadhani majirani jui base ntofauti. Kufungua do nguo zote ziko flow. Kushtuka siku amini watu wawili wako chini. Pastor maubiri na wife hayezekani. Wata ni eko Kristo kando tumenyane. Kwani pasta na push na wife. Kwani pasta na push na wife. Ulijuaje? Ana push na wife. Kila siku niko job nikitoka na ingi. Kwani pasta na push na wife. Kwani pasta na push na wife. Ulijuaje? Ana push na wife. Jumapili wako chat story wamekanyagi. Pasta kikaumana ikabidi yatoke mbio. Huku wife mzuru tuna kilio. Mapumps nikashusha matooth nikaropoka. Makofi na mateke kupeana sitochoka. Kasi majirani wange kiona. Msako ukafanya yule pastor akashika. Kwa avoid maibu so nikajifunika. Nikadai wengine iwe mwanzo na mwisho awe funzo kwa wengine. AP full speed Land Rover wakafika. Tear gas all over umati katawanyika. Kwa gazeta Taifa Leo headline by cover. Pastor kanusurika kaponea chupu chupu. Chupu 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 chupu. Aondo kina kanyari kaka. Aondo kina kanyari. Usuwape nafasi kaka. Usuwape nafasi ye. Kwani pasta na push na wife. Kwani pasta na push na wife. Ulijuaje? Ana push na wife. Kila siku niko job nikitoka na ingi. Kwani pasta na push na wife. Kwani pasta na push na wife. Ulijuaje? Ana push na wife. Jumapili wako chat story wamekanyagi. Nika done story kuisha wife umerekarudisha. But wale siku forget. Kanisa nikakoma wakisto nikawa hate. Anyway life ni hivo ajab sina kisasi. Siku zikasonga kumbe wife mjamzito. Majirani wakachonga nikadhani sivo ndi hivyo. Toto kuzaliwa na sura si ya ragato. Ndipo nikashika chuma kumpiga mpaka afe. Police case evidence full witness. Nikarushwa ndani pamoja na yule pastor. Aki afande please acha nitafute lawyer. Kijana kijana ise regali zia nyanyago. Toa kitu kidogo au lale ndani. Gumbavui gumbavui. Kwani pasta na push na wife. Kwani pasta na push na wife. Ulijuaje? Ana push na wife. Kila siku niko job nikitoka na ingi. Kwani pasta na push na wife. Kwani pasta na push na wife. Ulijuaje? Ana push na wife. Jumapili wako chat story wamekanyagi. Guys, the obvious. Kapuka melipuka. Kuna nuka pandani. Queen Malikia tote mama Gladi. Waonaje mambo? Raga, kwani story ni real? Walianza na ro, wakamaliza na mwili. Niko na niz baba bareko mkali wao. Ikibamba panda mbegu wa rewind ingo mama zee.